Chaka nani? Picha. Dada. Picha. Dada iko wapi? Picha. Aya. Picha. Aya. Picha. Picha. Dada Minza iko wapi? Minza. Dada. Dada. Minza. Na kaka? Kaka. Minza. Na kaka nani? Mai. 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 Hey. Iko wapi? Mami. Dada. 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 Dada iko wapi? Dada. Dada. Nataka. Nataka nini? Nataka. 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 Mbali. Kachuka. Ashuka. Nataka. Chuka taratibu usianguke. Tutana wadudu huko, mshuka taratibu. Mwona, mwona, mwona kitu hapo. Haya, shuka. Haya, shuka, shuka. Mama, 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 mama. Hei, mchuke mimi. Shuka mwai. Oh, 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 oh. Shuka, chukue ndala. Ndala. Mchuke. Chuka. Mama. Mama. Chuka. Mama. Chuka. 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 Yesu, usishike kio utajikata mwanangu. Kata. Apo utajikata hivi. Shika. Aya, shuka huko. Shuka. Aya, shuka. Shuka. Chuki. Good girl. Shuka. Shuka.